Na mimi naitwa Grace Kerugo. Ni mkaaji wa Raikibia. Hasa niseme kuanzia wakati wa vita ilikuwa wakati mbaya, wakati hiyo si vita ilianza. Mwanzo wa mwaka ilifungua ikakuwa kidogo sasa wakati ilirudi hivi karibuni hata ikiwa kidogo mahindi alikuwa tayari ameharibika. Ameharibika tayari. Sasa kwa hivyo tunaona tuko na njaa. Tuko na njaa kila mwaka na mwaka na tukui sasa ni kitu gani tutafanya na hatujui. Hii ya mwaka huu, tunasahau chakula kabisa. Mbolea hakuna. Mahindi simuona hakuna. Tukae namna gani? Tusaidie.